Hapa ni chairman wa gospel. Nataka kuwa thanks wa Kenya. Nataka ku thanks Kenyatta Hospital. Asanteni sana. Hata kama vile nilipigwa, sikuumia sana. Niliumia tu mkono. Mungu ni mkuu. Ulipolo wameongea, watu wengine wameongea. Otherwise niko sawa. Watu waendelee kuniombea. Asanteni sana. Asanteni. Ni chairman wa gospel hapa. Ni kitu kidogo nimepata hapa. Waswahili wanasema ugusapo na ugusike. Asanteni sana. Asanteni.